Senator Wakili Hilary Sigei, Mama Eunice Sakula Gugu Tugun, big up Orengung, Kwaniaba, Menu, a big up county, Javanandi, Amajama Mutia. Tuliongea kwa simu, ayagu Senator Sigei, Ingagas, Ugagur Mzee, Abirun Simet, Ninyewe Iji, Natala, Gaba Gere Jorono, Kyubendati, Kumagaraga Ginye, Lagani Iji, Nagarara, Iji, Nagarara, Dwayne, Kinsuri. Na Senator Sigei, Mayatu Kutuja Filing New, Angiroji Najorwanani, in Nagarara, Mji Jota. Agon-gon mata joro noga jaga tu pun, amana tu none ukwe. So tinggal file new sih gay, niki agen nama, iya agen nama tu beauty president, oh konya baru presenta nang koti ni, abangnya kan, kima gun jaga tu pun lemie. Ame jauh leji nang mama, lemu mama Eunice kyo tu kyo tu pun, kalau buai nanti lir, amu aragan sih tu bih cuma tinja kama gunet, kosich kama gunet in Kristo, asu bobo naga naga. So tu mekuja naona my speaker. Mheshimiwa Kingi, Majority Leader na viongozi, we have come as a family, your Senate. And you know, Your Excellency, Deputy President, Senate is like a family, we know each other. Wanajua, na unajua Senate umejipanga. Sahile wanataka mtu ya kunyorosha maneno, Cherargei na cheza na pasita, kwa sababu na cheza mbele na nyuma. Sahile wanataka mtu tu ya kuleta nini hapa na pale ni Murango. Murango ni ule wa kuchocha watu huko nyuma tu kabla hajasema. Na Sigei ni yeye anatutuliza na anakaa katika speakers panel. Na nataka nishukuru mara mingi Your Excellency. Unajua mimi ni mambo yangu inakuanga moto kidogo. Yeye ananipeanga nafasi niseme ya county ya Nandi na Kenya mzima. So we are proud of what you are doing. Na pia yeye kwa matrio ya biga hapo meta nene kinyo na mlonget kwe chairman kwa ngatuti. So we wish you well. Ya pili, Your Excellency Deputy President, tunataka tukushukuru. We are karibu nyumbani. Tumekuambia Bomet, mpaka Nandi, mpaka uko kila mahali, let it be your home. Siraisa hako na mambo mingi anashugulika. Wewe tunataka ukuje hapa, tuketi, mimi Nandi, nataka niwaambia watu ya Bomet, kila kitu imekuwa ready. Boma iko sawa, ngombe iko sawa. Lakini unajua wewe umeokoka utakuja na Pastor Dorcas atutaki tuongeze ile mambo mengine kwa sababu you are a person that you should be close to us and we are proud of what you are doing. Nataka niambie watu wa Bomet nikimalizia Joyce relaxant kidogo nikimalizia wewe ulisimama na rais mpaka akakuwa rais. We don't take it for granted. Take it from us here kutoka Bomet. Urabu wa kijiji tamatononi.